supper time. Tamam. Sapa na Kiswahili ni? Wanya tunakati mamaliza mtajipanga. Sapure. Sapa na Kiswahili ni? Mankuli. Chanjo. Adi chanjo? Chanjo. Mnanchoja ya pandewewe, mni muna minya. Hablo maliza situ ya maliza. Msema tumnakula saa 4. Hii ndio yetu taifa. Sioni tukirudi. Waseme hivyo. Niambie mwanachia mguu. Aje kwa rakisha starts with every. Mimi ina kwa rakisha na ndio koro. Then the bowl. This is the first time in my life. Can you say that too much for my lip today? Kijiji ni the best. Kani ni mweliza? Mzoli bro. Yes, and I'm bless it, Maeza. What? Mwene mle Maeza ni is free. Tafuzi kuzabili mwenye na baridi. Hey, mwani yoku? Baridi, baridi na. Ningori lakini, jua. Hey, inakumukili la sembaka ni nikuwa nasikia uki.